The good thing about Kiambu is that you can draw people from Nairobi. Yeah. Yes. So you don't have to worry about cup in the back. Yeah. So we just have a few people on the sides. And tumekubaliana ya kwamba tutaweza kufanya kazi pamoja, ndio hizi tourist sites na mali po tunaenda pawe na facilities ambazo zinawezesha watalii kuwa wako na hiyo comfort level, na hali ya kufanya kazi kuangalia vile Kijabe Springs tafute investor akuja angalie vile investment pale, tuangalie mali, kuna mali, kuna zip lining ambayo imekwama kidogo pale Forest Adventure Center, tuangalie vile tuweza kushirikiana kuweza kuinua. Pia tuone ya kwamba kuna mambo tofauti tunaweza fanya tukishirikiana, ndio watalii wakiwa kwa Nairobi wakifika tour agencies ijue ya kwamba there is a place you can take our people, tuwapangie ndio wakija wao na malazi inakuwa part of the package, wanachukuliwa kwa airport, wanaletwa hapa, wanalipwa malazi, it's already paid for in part of the bill of the hospital, wanalala, wanaandika mtu hapa anawapikia, shopping, wanazunguka huko wanamwaga pesa kwa mama mboga, wanaacha pesa zao kwa vijana wetu hustlers. Kwa hivyo tujenge vitu ambavyo kweli vinastarehe mtalii kuja aache pesa, both domestic and also visitors from outside. Sisi ndio tuko na zile hospitali nyingi kwa nchi nzima ya Kenya. Tuko na hospitali 123 medical facilities. Hivyo ni kusema ya kwamba sisi kwa upande wa matibabu hakuna kaunti nyingine ambaye inawasaidia watu mpaka kutoka nchi za ngambo. Hospitali yetu ya pale ya Kijabi hutibu watu kutoka nchi zote za Afrika.